Matingatinga haya yenye uwezo mkubwa wa kubomoa kwa haraka yalikuwa kazini. Huu ukawa mwanzo wa mwisho wa jumba la South End. Jumba lenye urefu wa ghorofa 5 lililokuwa na wafanyabiashara mbalimbali. Kisa na maana, jumba hili limejengwa ukingoni na juu ya mto. Kinyume na sheria za mamlaka ya mazingira nchini NEMA, wapangaji na wafanyabiashara ambao walikuwa wanaendesha shughuli tofauti ndani ya jumba hili wakiangalia na kutazama pasi na kujua wakitegue vipi kitandawili hiki. Wengi wanadai hawakujulishwa na walifika kazini kama ilivyo ada. We hope Nairobi River will accommodate the Kenyans who are going to suffer because of this, because of what's happened here. Not only in terms of our employees, our suppliers, who we owe millions of shillings. You can imagine. My suppliers, I owe them millions of shillings. How am I going to pay them? You know? How am I going to pay salaries for this man? These guys are all jobless now. What are you going to do? Wengine wakijikaza kunusuru angaa bidhaa kidogo kabla ya kufikiwa na makali ya matingatinga haya yaliyokuwa tayari kupromosha jumba hili. Mwakilishi na wakili wa mmiliki wa jumba hili akilalamikia hatua hii, huku akidai alikuwa na amri ya mahakama ya kuzuia ubomozi huu. The building is approved, and that's the reason why the judge was convinced to issue restraining orders of any interference with the building. That restraining orders is in situ, is still there until now. Na mwisho wa siku, jumba ambalo awali lilipendeza likasalia mahame. Shughuli hii ya bomoa bomoa ikishika kasi katika maeneo tofauti hapa jijini, NEMA inasisitiza kwamba italegea mara hii katika kuhakikisha kwamba inahifadhi mazingira. Makori Ongechi, Runinga Citizen, Nairobi.